Asante sana mheshimiwa Malinga na MCS wetu. Your Excellency, umeona sisi tuko na shares. Kitu hizi tuko na shares. Ukusema ukweli. Anwangi mwata loo shia zizi tena shia si. Kana atende? So, hii shia zidu, hata nadhani tumeshinda some counties, central na rituale. Kuna makaunti tumeshinda, yani constituencies, ambao tuko mbele yao kama kitu east. Kwa hivyo mkeza kubesta rituale, mweka kitu east hapo, alafu unakuja central, ikisha, unaanza wapi, wapi. Sisi si kama hao, kiambijero, kwa kwa Regina. Aya! Your Excellency, kabla sijaita wabunge, nafurahi leo niko na marafiki wengi na niko na rafiki mmoja wa nguvu, my neighbor, my mother, mwitu wa mbaka, nya, na ndange, kala ndika la ndi, njana mkukwita, eta wareche nyamai, ulo mbundi nzi ziaza muno, lakini niruhusu Your Excellency, wakati niliingia UDA, tulikuwa na wapi peke yetu, na tukaruka, tukawekwa ile kamati ya kutafuta chai ya mbunge. Kwa sababu sisi tumeonekana tuko ovyo, tunavuta RUTO, tumewacha ile mrengo serikali inataka. Na nikakuwa Kitui peke yangu nikiongea UDA. Na nikakuja County Assembly ya Kitui, wale sitting MCS by then, tukaongea. Na Mungu akanisaidia, nikaongea na whip wa William Jamaa alikuwa minority leader. Nikaongea na yeye, tukatafuta ma MCS 16 wakiwa sitting. Tukaenda kwa Deputy President William Ruto. Na wakakubali kufanya kazi na UDA. Overnight, Nimrod nikuwa peke yangu kama elected leader kwa chama ya UDA. Nikapata timu ingine ya watu 16. Na wa watu wako hapa, naomba wasimame. Wale watu tururuka na wao kuingia kwa UDA wakiwa kwa viti zao elected MCA. Ile shida iliingia Your Excellency. Watu sijui ni kukasirika, watu sijui ni nini, jamaa wote walienda nyumbani. Wamewacha viti yao, wamekuja kusaidia rais, lakini wote wakaenda wapi? Nyumbani. Kuna mwimbaji moja hapa anaitwa Kenwa Maria. Anaimbanga na pastor mtanikubalia. Na waienzo wimenene, gayani anamana ngatemba. Yani aliua ndovu moja kubwa, akatosha nyama na akakimbia. Your Excellency, hao jamaa walipoteza viti yao. William Ruto, price wetu, anawajua by name. Ako na namba yao. Na waliua, tuliua, hata kama walipoteza, tuliua ndovu moja kubwa, ambaye hata yesi isha. Kwa hivyo hao wazee, Your Excellency. Kwa hiyo ndovu, hata kama walipoteza, bagi mbagi kujaba. Kwa sababu ndiye alisaidia. Na wazemba na kutakana mwana angina anginezi. Wacha nipatie, kitika lezi, wacha nipatie ile dakika zangu. Tukue mbili, aseme kitu juu hao wengine, alafu sasa tusonge. Na mwenene nuende temba, kendo kaya temba, kipa. Thank you, Your Excellency, the Deputy President, Rikiji, our CS, Penina Malonza.